ambazo zinaweza kupata tabasamu, lakini uishia kwenye ukimya. Kuna ukimya ambao hupiga kelele kuliko maneno. Usiku huu naona nyota zimenificha badala kunimulika. Basi sawa, acha usiku tufiche mpaka asubuhi itakapoamka. Mambo yako kifuani, ulisema sitakuona mali nipozoea, idhani ni utani tu, mapenzi yetu. Mimi nilishakwambia siku ile, nikakwambia hiki kitu hiki, utakuja utanikumbuka siku moja ujue. Unajua baby, mimi nawaza sana. Unakumbuka ile siku ambayo tulikimbizwa na mbwa? Najua. Wale sasa ndo niliamini kwamba wewe unakimbia. Wewe unafanya masiana na kukimbizwa. Yaani ile siku bwana huwa naikumbuka sana. Yaani kama nakuona vile, unajua ulikuwa yani unakimbia, yaani umekimbia umeniacha distance mpaka kasema unafanya masiana kukimbizwa na mbwa ni. Sasa wewe ungenisubiri tu tukimbie wote. Mbona unajua kunibeba pale? Haya, mimi lakini nikwambie kitu mamangu. Actually nakupenda sana. Hata mimi nakupenda pia. Na furaha yangu ni kuona siku moja umekuja kuwa mama wa mtoto wangu. Kama ni mama wa watoto wangu. Na tuanzishe maisha tukiwa pamoja. Alafu mimi napenda kwanza unizalie hizi mapacha fulani vile vitundu. Unaweza kualea au ndo utakimbia? Kwa sasa sina kitu, sina pesa kama unavyofikiria, lakini nipende tu. Kwa sababu nakupenda, pesa utafutwa. Ni kweli Kevin. Na mimi sijakupendea wewe pesa. Nakupenda. Na sitaki itokee. Naomba toka huko hii. Wewe sio kitu kidogo. Amkisia. Sawa, I love you. I love you too. Nakupenda sana. Pia. Yeah. Don't worry about that. Asante sana. Usije ukanigeuka. Mimi siwezi kukugeuka baby. Unajua kiasi gani nakupenda. Na kwa nini unaniuliza hivi? Sawa. Ela naongea hivi na mwanangu. Basi mimi naomba uniamini, maana ushaanza kuonyesha kutokuniamini, kitu ambacho sitaki kukiona kwako. Okay? Then weekend tunatoka. Ndio. Naomba kota niambia twende wapi? Maana nimechoka sana. Tunakaa kama polini huko, mwisho siku nyoka kapita. Mambo yanakuwa ni mengi. So let's find another place for Juliet. Sawa? Niambie. Maana toka muda unaniambia mama nataka tuongee. Na kusikiliza kipenzi changu. Maana nilikuwa nataka nikwambie kwamba nimepata mwenza wangu. Lakini nilikuwa napenda yani ungemweleza ukweli. Ili hata baadaye usije mwanzo kumwacha kwenye wakati mgumu, kwa sababu tunasemea tu mfano. Unaweza ukamficha, Mwenyezi Mungu akachukua amana yake. Umeelewa? Ukamwacha mwenzi kwenye wakati mgumu. Kwa bora umwambie ili ajue. Na ajua fika mama. Lakini mimi mwenyewe binadamu nahitaji kupendwa na kupenda pia. Ni bora umwambie ukweli. Kwa sababu hata kama kesho na kesho kutwa nikitokea na kutokea, usimwache mwenzi kwenye wakati mgumu. Hapana mama, sijamueleza. Ila muda ukifika nitamueleza. Sawa, nimefurahi kusikia hivyo.
Karibu. Asante mama. Shikamoo. Marahaba. Bila shaka naongea na Kevin. Naam, ni mimi. Nilizungumza na mwenzangu akaniambia kwamba nahitajika leo kuja nyumbani, na ndio maana nimekuja hapa kusikiliza wito wako. Sasa nilikuita babangu, na jambo nilikuwa nataka nikuulize. Kuhusu hilo mama, ina shida yeah. Umejiingiza kwenye mahusiano na mwanangu? Ndio mama. Je, kuna jambo lolote alikueleza kuhusu ukweli? Hapana, hakuna ukweli wote ambao naufahamu zaidi tu ya kujuana hapa na pale basi, lakini hakuwahi kuniambia chochote. Sawa. Na hakukueleza lolote lile, labda ana tatizo hivi? Hapana. Mimi acha niwe mkweli ama nikueleze ukweli, kwa sababu mnapokuja kuwa kwenye mahusiano au mnapokuwa kwenye mahusiano kuna athari baadaye inaweza katokea Ndio kati yako wewe au yeye. Ni kweli mama, kweli. Sasa kabla kile kitu hakijatokea, ni vyema wewe ujue kwamba mwenzao ana tatizo gani, hata kama baadaye likija kutokea lisiwe changamoto. Mimi binti yangu ni mgonjwa, ana tatizo la moyo, tena sio dogo, ni tatizo kubwa. Siombei baya. Leo Mwenyezi Mungu kamchukua na kuonea huruma, utakuwa kwenye hali gani? Na ndio maana nilitaka ujue ukweli, hata kama likija kutokea tatizo kama hili usije ukaathirika. Samani mmoja mama, umezungumza kwamba mwenza wangu ana matatizo, lakini mbona hakuniambia kabla mama? Na ndio maana nikakuita ili nikueleze kama alikwambia ama hakukwambia, kwa sababu tatizo lake sio dogo. Kiukweli mama, mimi sifahamu chochote, na hakuwahi kuniambia kama ana matatizo makubwa kiasi hiki. Huenda ikawa alikuwa anasubiri muda sahihi wa kuweza kunieleza ukweli. Sasa babangu, nilikuwa napenda nikushauri kitu. Hebu jaribu kufanya kitu ili kuokoa na wewe moyo wako. Hali ulipopenda sio pabaya, ni pazuri, ila sasa baadaye itakuja kuwa changamoto kwako.
tabasamu, lakini ushafanikiwa. Kuna ukimya ambao hupiga kelele kuliko maneno. Usiku huo naona nyota zimenificha badala ya kunimulika. Basi sawa, acha usiku tufiche mpaka asubuhi itakapoamka. Nishakwambia sikuhitaji. Kwani unatumia Kiswahili ambacho kinaeleweka? Sikuhitaji, nahitaji kuwa mwenyewe. Unapenda kunigandaganda? Kwa unataka kuyaharibu maisha yangu totally. What do you want? Kazi, watu kuongea maneno kama haya. Kwa nini unaongea maneno kama haya? Hivi unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje? Na kwa nini uliniaminisha? Kwa nini? Wapi tulipotoka? Tell me, wapi? Kipi ambacho wapi tumetoka mimi na wewe? Kazi, kumbuka mimi jinsi ninavyokupenda. Kumbuka. Unashindwa kunielewa sasa. Alice, mimi siwezi kuwa na mwanamke ambaye ana share. Siwezi kuwa na mwanamke ambaye ana kila sehemu. Kwa nini ulikuja kwenye maisha yangu? Kwa nini ulikuja? Na kama ulijua usingeniambia. Usingeniambia. Nishakwambia mamangu, nahitaji kuishi maisha yangu. Kama kupenda, kawapende wale mabodaboda. Nenda kule. Wewe maisha yanayokustahili ni yale. Hebu jiangalie jinsi ulivyo. Then look at me. Unahisi mimi na wewe tunaendana? Alice. Marahaba mwanangu, naona umeamka.
Ninatamani siku zirudi nyuma, nikuone tena, nikuone tena Alice. Ninatamani siku zirudi nyuma, nikuone tena. Haris, nini mwanangu? Mbona kila siku wewe mamangu? Naumia mwanangu, sione hivi. Naumia mama yako. Natamani maradhi Mungu angenipa mimi, sio wewe, bado mdogo mwanangu. Yaani roho inaniuma. Kwa nini Mungu umempa mwanangu? Nipe mimi. Maisha yenyewe, mama mimi, baba mimi. Pole mamangu. Mungu atakujalia utakaa sawa. Sawa mama eh? Pole mwanangu. Utakuwa nami, usigeuke baby, usigeuke. Utaenda mbali nami, utakwenda mbali nami. Ninakumisi picha zako, hadithi, visa, tukiwa wote tumeketi. Imebaki zako picha na sauti yako ikijirudia, tabasamu lako. Umeniachaje mimi mwenzako? Ninatamani siku zirudi nyuma, ila haiwezekani, ndo umeondoka. So ninatamani siku zirudi nyuma, nikuone tena, nikuone tena. Uliniahidi utageuka, usigeuke mpenzi. Ulisema hautageuka baby, ulisema utageuka, utakuwa nami milele. Utanipenda wewe, utanipenda. Umeondoka mbali nami, umeondoka mbali nami, umeondoka mbali, umeondoka mbali, umeondoka mbali nami, umeondoka mbali nami, umeondoka mbali, umeondoka mbali. Alice, geuke. Kama unasoma barua hii, basi moyo wangu umechoka kabla ya ndoto zangu kutimia. Nilijua kuna siku ningeondoka ghafla, ndiyo maana siku zote nilikuwa nikizungumza kwa mafumbo. Sikuwahi kuacha kukupenda, nilikuwa najaribu kuwaandaa wale niliowapenda. Mafumbo yako kifuani, ulisema sitakuona mali nipozoea. Idhani ni utani tu, mapenzi yetu yako nusu ya ukweli. Moyo ule ulikuwa unapiga kwa shida, ukaandika siri kwa karatasi, ukahificha kabatini mbali nami. Maumivu yakakushika ghafla mbele ya mama, ukaondoka bila kuaga, bila kusema. Ndoto ile kawa kweli ya kutisha. Usinigeuke kwa sababu hapo hapa, nigeukie kwa upendo ulioficha moyoni. Siri yako sasa iko mikononi mwangu, barua ya mwisho inasema ulinihusudu moyo wangu. Kelvin, unalia sana, unasikitika, kwa nini husema ukweli? Ushairi wa
mwisho kabatini. Maneno yako sasa yanaleta maana tele. Ulitaka nipende mwanamke imara, si mgonjwa aliyechoka na hali yake. Lakini pendo langu limeweza kukubeba.